praise God. Nasikia sana kunyenyekea sana chini ya miguuni mwake Mwenyezi Mungu na chini ya mafuta ya Reverend nasikia furaha machoona kwa sababu ameniruhusu kuwa mahali hapa. Bwana atukuzwe. Naona kana kwamba ujumbe ambao nilikuwa nao, na kabla ya hapo ningependa kusema nimekuja madhabahuni nikiwa nimeokoka na nimeogopa sana. Bwana atukuzwe. Muda mwingi ama masaa mengi hatukuwa nanyi last Sunday, sikuwa nanyi, nilikuwa nimetoka kidogo na nikafika mahali fulani nikitarajia kurudi kwa haraka, lakini haikuwezekana. Shughuli tu za hii chini ya jua, na Mungu ni mazuri. Bwana awabariki na awatendee mema. Naomba haleluya na amen nipatie kwa wingi. Bwana atukuzwe. Amen. Naona ya kwamba ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ama Roho wa Mungu ameweka ndani yako umezungumzwa. Kwa hivyo mimi nitarudia kwa sababu Mungu ni mwema. Nazidi kuwabariki mnaponipatia na kunitegea masikio yenu. Hata my seniors wakiwa hapa nasikia kuogopa kidogo, lakini Mungu ni mwema. Nitawapatia mwelekeo, sijali. Wakati Mwenyezi Mungu au Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, kuna ule mwelekeo aliyotupa, na ndio nitaendelea kuwapokeza nikiwa nimenyenyekea sana. Mwelekeo kamili wa imani yetu, sana sana sisi wa AGD ambao tunapenda kwenda mbinguni kwa njia ya imani. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanamtii Mungu na wanamwamini, waaminifu wataishi kwa imani. Aduareme teketena makeko kazi, wataishi kwa imani wale ambao wanamwamini. Kwa hivyo bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Na hiyo ndio imani nitaendelea nayo mpaka, na ninasema ya kwamba nikurudia, narudia. Ilizungumza hiyo ya kwanza na mchungaji, ikarudiwa tena na yule kiongozi wa siku, na kwa hivyo naona ya kwamba nitarudia tu, na tuko karibu kwa sababu Roho wa Mungu alitaka hivyo. Tufungue kitabu cha Yakobo James. Waraka ni wa Yakobo sana. Waraka wa Yakobo 5:13 inasema hivi. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ndugu, 5:13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Haleluya. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, kumwona mabaya. Bwana atukuzwe. Mabaya haya ni yapi? Kabla sijaendelea, basi ya 15, lakini 13
Mabaya haya ni yapi? Kuna mchafuko katika boma zetu, kuna maradhi ambayo yanaweza kutupata, kuna magomvi, kuonewa na mambo kama haya, hata kutengwa katika familia. Bwana apewe sifa. Hata kutotii kwa watoto. Haya ndio mabaya ambayo tunaulizwa na ndugu yetu Paulo katika waraka wa Yakobo. Kuna mmoja wetu, kuna mtu kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Praise be the name of the living God. Haijasemekana yule mtu ambaye amepata ng'ombe 12 akanunua, akapata fedha kwa njia ya kanyakanya, akaenda akalima maharagwe, akavuna. Kama sasa wakati wa mavuno, tukavuna gunia 5 ama 6. Tuliambiwa hayo, tumeambiwa yule ambaye amepata mabaya mwadhani gajarogo. Mabaya amepata kwa wingi, na ndio sababu kama tungepata wengi, kama tungepata kuwa na mazuri, pengine huko nje tungekuwa mzuri kwetu, hatungetorokea hapa maskanini mwa Bwana. Tungekuwa pengine tunaenda kule ukifikiria, ukijua kwamba haya mazuri ni kwa muda, na tunajua kwamba hatuombe. Kwa Yakobo siku ya leo ametuambia uombe. Tumepewa nafasi murata wa mwadhani ya kuhoya. Sikio la Bwana sio bovu ya kwamba anaweza kosa kusikia, wala jicho lake halioni vizuri, wala mkono wake umelemea ya kwamba hawezi kutuokoa. Yesu aliaga ile roho. Kwa hivyo tumepewa nafasi nzuri, na sana sisi wana wa AGD tumepewa kila Saturday. By the way, nyinyi waombezi wenye amuku mliona nilikuwa nimekuja hapa by 7 kabisa. Nilikuja saa 1, alafu nikafanya maombi yangu. Niliwamisi sana kwa sababu nilikuwa naona jioni ningekosa kuwepo hapa. So msiseme sikukuja, nilikuja baba Moniwa kile. Kwa hivyo anatuomba watu wa Mungu. Tunaweza kuwa hata tumepoteza mali. Mali ni aina nyingi sana. Tunaweza kuwa tumepoteza. Na ukakuwa na roho imeenda chini. Mara afya inakuletea shida. Mara kule nyumbani mgoduri, kumia wa ndio disasa kubwa. Ndugu zako, dada zako ambao mmelelewa pamoja, wazazi, kazini kule umekutwa, mara sijui unaonewa, neighbors. Haya yote ni matatizo ambayo tunaongea, na yale ambayo yamenenwa na kitabu cha Mungu. Ndani yetu, mtu kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Tumepewa nafasi nzuri ya kuomba, kwa maana tunaambiwa tuombe naye atatusikia. Atatutegea sikio lake vizuri sana. Iwe unaomba kwa polepole, iwe unaomba na kibohoko, kule ndio juma ikuane kwa. Yemo ya kashirobe. Ukitaka kuomba kwa miheko, naomba. Najua unaweza kuwa katika gari. Ama siku nyingine nilikuwa niko kwa gari matatu, nasikia mtu anaanza kusema, baba hata hizo hapo nyuma ya gari hapo. Hiyo inaitwa distraction of peace kwa public. Kwa hivyo inataka uwe na hekima kwa mambo yote. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tumeambiwa tuombe tukipatwa na maafa yoyote, tukipatwa na matatizo yoyote. Na hata katika maombi yetu tunapoomba, kuna ile mwelekeo ambao tumeongozwa na Biblia. Inatuambia tunaweza kupokezwa hapo, tunaweza kungoja, au kabisa inakuwa disqualified. Unaondolewa ama utapokezwa baada ya muda kitengo fulani, ama baada ya muda fulani. Kwa hivyo kama vile tuliambiwa sister asubuhi, persistent prayer of the middle. Nakumbuka tukiambiwa hapa mchungaji, kama ile mwanamke ambaye alikuwa mjane na akaomba sana. Akaomba kila saa, naenda kwa jaji ambaye alikuwa ni katili.
Deheria kule mena udunani, deheria kile wako, lakini asiona haleto haikai na dile mungu jono kagera na mbumi oyo neko mole deheria kakare kuda kana oka bidisi kayo hae temai gano aremo okero geli oye te koinda na te maso yo unatigide nye na pe Urosepeiro koshingana, ingalarana, ukaipale oharu, Yoga tigizeye, yoga kuego, inyana tu, inyani nebego, Bi ya Latin, nasoma pia Latin. Tumesema kuomba ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Aliye na kitabu cha Kikuyu inasema vizuri ya kueleweka zaidi vizuri hapo. Pia Latin naomba my sister Jenny usomee hapo. Nasema hivi Latin. Hali modo ni wanyu onete o. Osio ni hawe. Hali onete wena. Nene webo, nene kipo. Oh yes. Baka hapo. Ne hali onete wena. Osio ni aine nyebo. Siago ya kai. Siago hocha. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Hiyo neno nilipokuwa ninalitafakari. Kuna kile kitu niliona. Kumbe ndio sababu kila saa mtu anasema nitatoa ushuhuda lakini ushuhuda wangu uko kwa wimbo. Kumbe amepatana na mazuri huyo. Aachiliwe, apewe nafasi. That is why kila saa tunaambiwa na reverend tufike mapema ndio tupewe hiyo nafasi, lakini sijui nini baino mwega ndio then ndio alikutetea. Kwa hivyo yule ambaye anaona mazuri na aweza kufanya nini? Kuimba wimbo. Kuna yule ambaye anaweza kupata mazuri kwa vile aliomba maombi yakajibiwa. Kuna yule ambaye ameokoka kutoka kwa maovu. Kama vile tumeambiwa na brother hapa, kulikuwa na vifo vingi katika familia, yeye mwenyewe hakupatwa. Hapo kuna sababu ya kusema ni asante. Kuna yale ambayo unaweza kukutana nayo kwa mepesi, familia yako, hata kwa mitihani watoto wako, usione kama ni kawaida. Usione ni kama kawaida. 14. Mtu wa kweli amekuwa hawezi. Kwa Kikuyu kinasema vizuri, naomba unisomee hapo. Mtu wa kweli amekuwa hawezi. Hali ni wanyu modo mwalete. Endelea mpaka hiyo. Hali modo ni wanyu kwa mwalete. Osio ni adunia kanisa na mama hoere makimukakana na guta. Leto ile ya Bwana. Amen. Kati yetu kuna yule ambaye ni mgonjwa. Usifikirie ni magonjwa fisiko peke yake. Kuna magonjwa yale mpaka ya kiroho. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kukandamiza. Unaweza kuona mtu ako na afya na anatembea barabarani, lakini mara unaona amejitia kitanzi. Ama pengine amebackslide, ama pengine ameachana nje kuhikuo. Sasa nitakaa nyumbani nimekuwa na fulani ameniongelelea mambo yangu. Kwa hivyo hiyo ni ugonjwa. Kwa hivyo tusipopata tiba ya moyo halisi, tunaweza kujipata katika magonjwa pia hata ya moyo ambayo yanaweza kutupata na tunaweza kuangamia.
Kwa hivyo pamoja na adhimini tunamuita elder. Bible ingine inaitwa Bible Dictionary inasema tunamuita askofu, ambaye askofu wetu wa leo ni Reverend, ambaye pia ni askofu wetu, na tunashukuru anatuombea na hatuombei mahali pengine, ikiwezekana hapa kwenye madhabahu. Kwa hivyo tumepata mwelekeo mzuri. Ukiangalia na upako wa mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia lakini moyo huo ukiwa bado unauchukulia hilo jambo likuwa nzito, hata lenye linaweza kufanya urudi hiyo nia, kwanza kumtumikia shetani. Kwa hivyo ni vizuri tufuate huo mwelekeo. Ukiangalia kama Hana mama wa Samueli, katika Samueli wa kwanza 1, ukiangalia Hana ambaye ni mama wa Samuel, hata nisome tu kwa wepesi mbio ya kwamba hiyo hadithi ni refu kidogo, lakini naweza kujifupisha. Naweza kufanya summary. Ukienda nyumbani, that is the homework I give you. 1 Samuel 1 chapter 1 na kuendelea, ya kwamba kila mara alikuwa akienda hekaluni mwa Bwana kuomba. Unaomba kwa sababu alikuwa amedhihakiwa na the concubine ama mke mwenza wake Penina. Alikuwa anamdhihaki sana, wewe uliolewa hapa ukiwa first wife, na hujaipata kufunguka tumbo, sijui ukapata mtoto. Mimi nimepata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuzinabe, na sasa wewe bado tu uko hapa, wewe umeitwa hapa kudhihaki mtu. Hebu imagine wewe ndio umeambiwa. Kama mwingine alikuwa ananiambia tu atakoma akagomena na atakuwa ni mkomera na kwa nini kule kwa akagomena na hapa atakuwa ni mtatokea wapi? Na shida za kwenu zinafadhiliwa kwa ufadhili. Imagine mtu anakudhihaki wewe kwa umela, utatokea wapi wewe? Na pia unapanda sijui yake ndani unadhihakiwa mambo mengi. But what the Bible says, Hana baada ya muda ya kuomba, na ni kuomba vizuri, akaomba mtumishi wa Mungu Eli. Hello, praise God. Wewe ndio makoro vile kuleidia na ndio na roho kemo wewe. Ndio mtu anaweza kuwa ameenda nyumbani na ameenda kuomba vizuri. So, nini kulitendeka? Hana mtumishi wa Mungu the priest wa siku hiyo Eli akamwambia, mbona wewe mwanamke unafanana unakunywa divai kila asubuhi? Hapana, mtumishi wa Mungu, ni hoja za moyo wangu na nimimina kwa madhabahu haya ya Bwana. Unajua vile mtumishi wa Mungu alifanya? And that is why
akabarikiwa. Alipobarikiwa akakuja baada ya mtoto kuachishwa kunyonya, akamwambia, mimi mtumishi wa Mungu, nimekuja na huyu mtoto, unakumbuka? Anaanza kumkumbusha, unakumbuka yule mwanamke alikuwa amekuja siku moja kana kwamba anaelewa na ukaniambia nenda nimeelewa, nilikuwa na shida ya mtoto na huyu mtoto nimekurudishia. So kaja yai ndio yake. Hii imani ambayo umepewa na Mungu si yako, ni ya Mungu. Unarudishia Mungu mali yake. Hata nguvu zote ambazo tuko nazo, fedha ambazo tuko nazo ni za Mungu. Unakuwa uone urudishia Mungu mali yake, ni yake. Na tunakula kidogo. Ndio yake. Kali yako kutumia. Mungu atuhurumie sana kwa sababu kwa hivyo Hana akaweza kubarikiwa kwa njia ya maombi. Tusiteseke tena na yale ambayo tunayapitia. Nakumbuka ya kwamba kuna wakati ambapo katika Second Kings, na bado kwa sababu ni hadithi kubwa, kwa sababu ni hadithi kubwa, nitafanya summary, na kama unaandika utaenda angalia pale Second Kings, Wafalme wa Pili 4:1, Wafalme wa Pili 4, Second Kings 4:1 and we'll continue. Nitafanya kwa kifupi. Kulikuwa na mjane fulani hapo, na Mungu ni Mungu. Huwezi kujua vile anapofanya kazi yake. Kama vile amesema katika kitabu chake, anatumia vyombo ambavyo ni butu. Hiyo ile vyombo butu kufanyia kazi yake, na inafika kuvieka. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Kulikuwa na mjane pale kwa Second Kings. Ngoja nirudi kwa mtambo. Mjane ambaye alikuwa mume wake alikuwa a son of a prophet. Alikuwa mwana wa nabii fulani. Naye huyo mume wake akaaga dunia. Akaweza kuaga dunia, na alipoaga dunia alikuwa na madeni. Kwa hivyo huyu mjane akafanya nini? Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mwanamke, watoto wake wawili ambaye alikuwa ameachwa nao na mume wake, walikuwa wanataka kutekwa nyara ama kuchukuliwa waende wakauzwe kwa sababu ya deni. Naenda wewe kiregea kioeto. Akiregea kwa deke moja, anakienda. Hadi roho yangu kama kuchukuliwa. Imagine vile nitaleta kuja. Na siwezi kuweza. Unajua uwezani na nini wenye wadeni? Mnajua tu huko vijijini vile Kenya vile wakati mwingine walikuwa wamekibiza watu. Wamekuja wanataka kuchukua watoto. Na ukweli kabisa kuna deni, mume wako ana deni. Na ndio wale ileta ulikula chapati hiyo deni. Au kama ni ya pesa, alinunua unga ngano na ukakula. So you are a witness of that problem. Na sasa watoto wanakuja kutekwa. Utapata bodi zitawinga woman do. Huyu mwanamke alifanya nini? Alienda kwa mtumishi wa Mungu. Kukulena au mtumishi wa Mungu. Hatumwachi nyuma. Akamwambia, unakumbuka mume wangu? Bado nikukumbusha tu, anakumbusha. Unakumbuka mume wangu alikuwa mwana wa manabii na alikuwa na hudumu katika madhabahu. Na sasa aliacha deni. Na hawa wadeni wanataka kuteka nyara hawa watoto wangu. Nitafanyaje mtumishi wa Mungu? Wewe, tunasukua hawa watumishi wa Mungu na kuambia. Wewe ndio wabili waliamwe. Anaomba kwa dada alijozi wao wape. Ndio leo kwa hiyo. Ndio leo kwa
ujue la. Hadi mtumishi wa Mungu na mafuta yake. Nakwambia, alimwambia hivi, enda kwa majirani zako, uitishe pot. Kwa saa hii hatuwezi itisha pot, tutaitisha hiyo mitungi ya style ya plastiki. Kwanza uingie ndani ya chumba chako. Nini uko nacho kwanza nikuuliza una nini? Akasema nina mafuta kidogo. Rafiki yangu mpendwa katika jina la Yesu. Usiwe unakosa kidogo. Najua kuna watu ambao vile yeye wana kile. Ndio hata wao sasa kufanya muujiza. Au niuliza na Jehova. Hivi ndio umeshika. Akasema kama tajiri nako. Leo ndio ilitumika kwenda kufanya muujiza kule Misri. Kwa hivyo ni vizuri hata leo kutembea maombi kidogo, Biblia kidogo, at least abasi the Bible kidogo, usiwe unakosa kitu fulani. Leo unakosa wewe mwanadamu fulani. Kama unakuwa na maombi kidogo, at least umejiwekea akiba, unakuwa na Bible basi kidogo, unakuwa at least na wimbo kidogo. Kujeni muimbe wimbo wa sifa ndio kwa na akiba kidogo. Unakula na kadogo. Kwa hivyo akaulizwa na ni nini uko naye? Akasema ya kwamba nina mafuta kidogo. Nenda ujifungie ndani ya chumba chako, wewe na wana wako, umimine hayo mafuta kwenye hivyo vyombo. Imagine. Alipo ya mimina yale mafuta kwenye hivyo vyombo. Ndio mafuta yako hayakuisha. Yeye ni vyombo vilikosekana. Mbona huwa tunalipiti our God? Mbona huwa tunapea Mungu mipaka? Gaidena na kulingana na neno la Biblia. Kulingana na Mungu na kupima. Hawezi kunipatia 5 za shamba. Wewe pengine nini? Plot. Hiyo tu ndio unaweza kunipatia. Bwana tukapimia Mungu mambo. Yeye huyu mama akaambiwa yauze na ulipe madeni nayo mengine ujisaidie kwayo. Ndio anafanya hivyo na itakuwa hivyo. Bado ninaachia nguvu mambo ya maombi na hali ya kumngoja Mungu na mtumishi wake. Tusimlimit, tusimuone ni duni, tusione nguvu za Mungu ni changa, ila tu tuweze kumtegemea huyu Mungu, naye Mungu atatufanyia makuu kwa wakati utakaofika, kwa sababu Mungu ana wakati wake. Na kama shida bado haitakuondoka, umefanya hayo yote, keep on praying, keep on waiting upon the Lord. Endelea kungoja Mungu, endelea kumsubiri mpendwa, endelea kuomba, endelea kusukuma hilo gurudumu ukiwa katika utakatifu wote. Lakini sio leo unaenda kuiba, kesho unatukana, na kesho kutwa unaenda mbele za Mungu unasema Father in the name of Jesus Christ. Hiyo hakimu yote unakuwa mtumwa utakatifu wote. Our God ni moto ulao, na ukisimama vibaya mbele za Mungu atakukula mzima. Kwa njia gani? Utajikuta maombi yako hayatimii. Maombi yako hayatimii. Na ninapoambia pia ninajiambia, sio wewe tu. Kwa hivyo tuendelee kungoja Mungu, na Mungu ataendelea kututendea mema, na ataendelea kufanya mambo ya ajabu. Naona kana kwamba mimi ujumbe wangu ulikuwa mfupi tu na huko mrefu. Nafika hapo, Mungu apate kuwabariki na kuwatendea mema, na endelee kutukuza sisi wote kwa pamoja, tukijua ya kwamba tutakapoomba wapendwa, usikubali kufa na jambo lako. Hilo jambo ambalo unaliona ni ngumu, tulipeleke mbele za Mungu, tulipeleke inakuwa jepesi, kwa sababu Mungu wetu ni wa kweli na wa haki na atatutendea mema. Mungu awabariki na awatendee mema.
rehema zake, na ili Baba yetu azidi kutupenda mema. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nikamwambia mbele jina la Yesu. Ni kwa sababu hii kama kaka. Sisi leo ni hata mwongozo kule umekuwa ukienea. Mungu anatangulia kupeana ujumbe. Halafu mwenye kunena neno ni kuja kuqualify. Sio ndio Mungu. Tupige Bwana makofi mazuri. Atatutumia kama vyombo zitakaofanyia kazi ya kumpendeza. Kwa hiyo dada na ndugu yetu, kaa tayari. Fungua moyo wako. Fungua tu moyo wako ili Bwana apate nafasi ndani yako katika jina la Yesu. Masaa haya tunaenda kumalizia ibada yetu. Asante dada yetu. Tumpigie makofi mazuri. Tukio wote hapa. Kuna utajiri mwingi sana. Kwa sababu yeye anasema bora chombo kijitakasa atakitumia. Haangalii sura, haangalii elimu, haangalii utajiri na hata umaskini. Haangalii Mungu wetu. Bora moyo safi Mungu atautumia na ili aletee watu wake ujumbe katika jina la Yesu. Ndugu yetu, nataka kukukaribisha tena. Usikie bado tunakupenda, tunakungojea. Na tunajua ya kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Na tunajua hapa tutashangilia, tutafurahia katika jina la Yesu. Asubuhi nilianza namna gani? Tukae tayari kwa sababu sisi tutapeleka ujumbe pale na pale. Niliwaambia hivyo. Na sikuwa ninajua mambo yatakuja siku kama leo tukukuja na habari kamili ije kwenu. Sosone waredo ugatokoni aketo maboria branch hii na hii na hii. Wewe ndio unatakiwa ukaongoze uibadi. Wewe ndio unatakiwa ukaombesha. Kwa hiyo tukae tayari. Tunasonga, tunaendelea kwa sababu yule ametushika na mkono wake. Hakika ni mkono unayo nguvu na uwezo. Na kwa hivyo tusimame. Na wale wanahitaji maombi wakaribie kwa madhabahu. Na ili tuweze kunena. There is power in the blood of the Lord. There is power in the precious blood of the Lord.
Baba, zibomoe kazi zote za ibilisi, mipango yote ya adui yetu, katika jina la Yesu. Tukupe mioyo yetu tukuite Mungu. Damu ya Yesu inatimilika. Damu ya Yesu ina uwezo. Damu ya Yesu inaokoa. Damu ya Yesu inainua. Sikia kwamba damu ya Yesu utaiita katika jina la Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Kuna nguvu na uwezo katika damu ya msalaba. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kutusaidia tuwe consistent people ili tuweze kuzingatia kazi yake Mungu katika jina la Yesu. Tuite damu ya Yesu, damu ya msalaba katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inakuwa mbele. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yatiririka hata sasa. Damu ya Yesu yatiririka. Damu ya Yesu ina uwezo katika jina la Yesu. Ambia Bwana umefungua moyo wako na ili damu ya Yesu inayo nguvu na uwezo ikafanya kazi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you our God. Thank you mighty King. Oh, ulisulubiwa kwa sababu unatupenda Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tumekaribia madhabahu yako. Baba, tazama wadada wetu wako mbele zako. Vijana wetu wako mbele za madhabahu. Baba, twaita damu ya Yesu. Damu inayo nguvu na uwezo. Damu ya tiririka Mwokozi. Na ili ikasaidia watu wako. Baba yetu ukawatenda mema. Unajua kila mmoja chochote anachohitaji Mungu wetu. Twawaombea Bwana wa majeshi na ili uweze kuwasaidia. Mungu ingilia kati kila mmoja Bwana chochote anachohitaji. Baba yetu tembea katika maisha yao. Tembea katika miji yao. Tembea katika maisha yao. Baba ukawatendea. Baba ukawatenda mema. Wafute machozi Baba yangu. Wafute machozi Mwokozi. Oh, wanakutegemea Bwana. Wanakungojea Mesia. Katika jina la Yesu Kristo. Tazama Mungu wetu kanisa lako. Baba yetu nawaombea baraka. Nawaombea ushindi. Chochote wanachohitaji. Baba wa mbingu ukawapatia. Mungu wa rehema wiki hiyo. Nawaachilia mikononi mwako. Ukawalinda na ukawaongoza. Katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyotiririka msalabani. Baba yetu nanena baraka katika maisha yao. Nanena baraka Mwokozi. Nanena ushindi katika maisha yao. Wapiganie vita Bwana. Vita za kila aina. Wapiganie Mwokozi. Baba yetu na Mungu wetu. Na wabariki wiki hii yote. Baba ukawashika na mkono. Baba yetu mkono wako ukawa juu yao. Baba yetu ukawashindania hata kama ni magonjwa. Baba ukawaponya. Zaidi ya yote familia ya Shosho. Baba yetu na wakabidhi mikononi mwako. Ni kwa sababu ya magonjwa. Tembea mahali pale. Katika Isaia 53 ulipigwa mijeledi Yesu yetu. Na ili tukapona Bwana. Jehova Mungu waponye. Watembelee Jehova. Mkono wako wa uponyaji. Baba yetu ukawaponya. Hata wa familia ya Jehova Mungu ukawakumbuka. Katika hali zote Bwana. Mungu watembelee. Tembelea mwili wake. Baba yetu wa mbinguni upunguze tena. Katika jina la Yesu. Wote nawafunika na damu ya Yesu. Nawafunika na damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Kutoka sasa na kuendelea. Baba ukawatenda mema. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tumeomba na hata kuamini. Sasa tupige shangwe na tuseme amen. Katika jina la Yesu. Amen.
mbele. Na wabariki, awatende mema